Habari, amani ya Allah iwe juu yenu. Kwa majina naitwa Rajabu Hamisi Mkingi, kwa wengi wananifahamu kwa jina la Tonge Master ama Tonge Decoration. Niko hapa niwape story yangu ya mchezo wa mpira wa kikapu ama basketball. Kwa kifupi, nilipoanzia basketball nilianza mnamo mwaka 2002. Kaka yangu Musa Mkingi alikuwa na utaratibu wa kwenda zake Posta tembea viwanja vya Gymkhana kule Spider kule. Hivyo kuna siku alipewa mpira ambao ni kama huu, lakini huko hauna pumzi, hewa, pepo kwa hauna. Akaniletea ule mpira, kiukweli niliupenda, japokuwa nilikuwa sijui watu wanachezaje ule mpira. Hivyo akawa ananielekeza jinsi watu wanacheza, lakini nikawa sijamuelewa. Bahati nzuri kulikuwa na jirani yetu alikuwa anaitwa Juma Abdul Azizi almaarufu Chikomani. Yeye alikuwa anasoma JKT. Hivyo alikuwa ananielekeza kupitia nyumba yao, maana nyumba yao ilikuwa ina marekebisho au matengenezo, ila hali kuna zile zinapigwa zege pamoja na nondo. Zile nondo ambazo zilibaki kwa ajili ya maendelezo wa ujenzi ndio aliniwekea kama goli. Mtaalamu anaita limu. Kwa akachukua baining wire akanifungia pale ile limu au goli, akawa ananionyesha jinsi ya kufunga, akunifundisha jinsi ya kucheza. Basi kafanya hivyo, nikajikuta nimeupenda ule mchezo, nikaamaga Bugodadi, nikahamia Temeke ambayo ni Temeke mwisho pale. Basi nikawa nafanya mazoezi zangu hapo 95 hapo. Na kuna brother zangu mmoja alikuwa anaitwa MJ Msigala, Juma Msigala. Yeye ndo akaja kabisa kuja kuniua kabisa, ni kwamba basketball inachezwa hivi. Yeye alikuwa anapenda mchezo wa N1. Of course alikuwa na vitu. Yeye ni mmoja wapo nao wanifanya, yani walini encourage kuingia katika basketball ama kuni inspire. Wewe kanifundisha baadhi ya vitu. Kacheza, baadaye karudi tena shule Ndanda. Basi mimi nikawa naendelea zangu na mazoezi hapo 95, nikakutana na brother Godzilla. Yeye akanichukua, nilikuwa tunafanya mazoezi na wadogo zangu. Mazoezi yenyewe ilikuwa ni cheza tu, tunacheza wenyewe, pia bado tunapanga tunacheza hivyo. Sala yangu kubwa ilikuwa ni kuruka tu. Kweli akachukua mimi na wadogo zangu, kwa kuwa alipenda ile juhudi zetu tunakuja mapema, akanipeleka zangu JKT pamoja na wadogo zangu. Nimefika JKT siku ya kwanza, nimekutana na kina Baraka pale, nimekutana na kina Alinani, nimekutana na kina Nachenda na kina Babutega. Siku hiyo ilipopita, kiukweli mimi sikurudi tena, ila wadogo zangu walienda. Mimi nikarudi tena 95, nikawa naendelea na mazoezi yangu. Hazikupita siku nyingi, kaja kijana mmoja kuitwa Harrison akaniambia, bwana, kuna sehemu, kuna academy inaanzishwa. Japokuwa klabu ilikuwepo siku nyingi, lakini kuna watu wanahitajika wapya wafundishwe. Mimi nikamsikiliza, nikakubali. Kesho yake kaniambia nitaenda, nikamjibu nitaenda, kanielekeza mpaka ninapotokea kwenda. Kesho yake nikaona aibu, sikwenda. Kesho yake sikuenda tena. Basi siku ile ifuatayo alinipigia simu, kaniuliza, vipi bro, mbona hujaenda? Akanichukua tukaenda wote. Kweli nikakaribishwa pale, nikakutana na coach Bundi kwa mara ya kwanza, Mudi Mbwana. Akanichukua pale, kumbe alikuwa anakusanya vijana pale. Nikajikuta tupo kama watu 7 hivi, watu 6. Ila kadri muda unavyozidi kwenda tulikuwa wengi zaidi. Hivyo naweza nikasema kwamba coach Mudi amefundisha watu ambao walikuwa hawajui kabisa basi. Hata kama ulikuwa na idea, lakini zile rules za basketball, jinsi ya kucheza basketball kwa wengi hatujui. Of course mimi naweza nikasema nimeanzia pale kujifunza. Yaani kwenye academy ya kwanza niliyoanza ni ya Mohamed Mbwana. Kwanza ukweli, yani kwa mpaka pale alipofikia haikuwa rahisi kwa upande wake. Au hata mimi hapa nilipofikia sio rahisi kama unavyofikiri. Wamepambana watu wengi akiwemo coach Mudi. Kweli nilipofika pale akatupokea vizuri. Tukawa tunakula training ya miaka 2 bila kushiriki ligi. Uwezi amini, tumefanya mazoezi kwa muda mfupi. Yani training tumefanya kwa muda mfupi. Tukawa tunahisi sisi wenyewe kama sasa hivi tuko fit, lakini coach akatuambia bado. Tukapiga kwanza miezi 6 hiyo bila kugusa mpira. Miezi 6 bila kugusa mpira.
Lakini sisi ndani ya miezi miwili tukajipata jinsi tuko fit, yani tuko vizuri. Kocha akatuambia bado kuna vitu. Basketball sio kuchukua mpira na kufunga baada ya kudunda dunda. Unatakiwa ufuate mpangilio mzima wa basketball unaohitaji. Kweli training zetu pale, lakini mimi naweza nikasema ni mtu ambaye nilifaidi vitu vingi sana kwa coach Mudi. Hakunichukulia kama mchezaji tu, alinichukulia kama mdogo wake. Alishiriki vitu vingi sana kwa upande wangu. Kwanza ikitokea tatizo nyumbani, lolote ikitokea sherehe nyumbani, lazima ashiriki, yani kwa namna moja ama nyingine. Siwezi jua kwa watu wengine labda alikuwa anafanya hivyo, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa naona kama ni kitu special sana. Sikumchukulia kama coach tena, nilimchukulia kama brother. Ilifika stage akawa anaona juhudi zangu, akaniambia Tonge, kuna kitu inabidi kufanya. Mimi kweli nikaona kwa mimi natakiwa kuna vitu niongeze. Kweli coach akanisikiliza, nikamwambia bwana, nataka nifanye mazoezi yangu. Kweli amenipa sharti moja kwamba kama nataka nifundishe asubuhi peke yangu, lazima mimi niwahi kabla ya kwake. Hapo ndipo nilipokuja kufeli. Ilikuwa kaanza session yetu ya asubuhi, siku ya kwanza tu kutoka msikitini alfajiri Temeke mwisho, naenda kujiandaa kipindi cha likizo. Sasa watu wende shule, ananiambia twende sasa pale 95 ambapo ndo kwa sababu ilikuwa karibu na home kwake na kwetu. Tunafanya mazoezi pale, lakini kuwahi ilikuwa ni kipengele. Nikiswali alfajiri, nikitoka ningeenda kubadilisha nguo kwenye pale saa 12, yeye namkuta kashifika. Wakati huo na nimeambiwa kuwa natakiwa nianze kufika mimi kabla ya coach. Nizamu hapo, tunakuja kwenye nizamu hapo. Nikasema kaamka alfajiri siku ya pili yake kwenda kuswalia. Nikasema leo naenda kuswali taifa ili niweze kumwahi coach. Naenda kuswali taifa, nimemaliza, nasoma dua zangu kidogo, sikutaka hata kusubiri dua ya jumuiya, nikatoka ili niwahi uwanjani. Papa mwenyewe pale karibu na msikiti. Nafika uwanjani, namkuta coach Mudi. Nikasema kweli time, yani usicheze na time, yani time ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo namshukuru sana coach Mudi, yani ameplay part kubwa sana kwa upande wangu. Yani naweza nikasema basketball imenitoa katika sehemu ambayo huenda nilikuwa muuni, nilikuwa nisemaje. Of course coach Mudi amenifundisha vitu vingi sana, na basket imenifundisha vitu vingi sana, vingi ambavyo siwezi nikavielezea. Imenitoa na sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Attitudes zimebadilika. Sasa hivi naweza nikakaa na watu wa aina mbalimbali, nikakaa na mtu ambaye hata mtu akiniona naye atarajia kwamba huyu ndo anakaa na huyu. Ni nidhamu kwamba unamsikiliza vipi coach wako, unamsikiliza vipi. Ndio maana wengi wanasemaga basketball ni mchezo wa mabisho, lakini sio mabisho. Basketball ni mchezo wa watu wasafi na ambao usafi wao upo physical na mental. Kimaanisha nini? Unatakiwa usikilize ili uelewe. Na ndio maana wenyewe sisi wacheza basketball au wacheza basketball nasemaga basketball ni elimu, mchezo wa wasomi. Na ndio maana basketball inakutaka wewe usome ndio ucheze. Ina maana ukisoma na kucheza unaelewa, unakuwa na knowledge, unakuwa uko fit. Lakini imekuwa tofauti kwa watu wanachukulia mchezo kama wa kibisho fulani. Basketball ni mchezo wa watu ambao wana elimu. Na kama una elimu inakufanya wewe upate elimu. Kama una elimu mchezo aidha unaweza usikuhitaji au ukakuhitaji ili upate elimu. Si unaeleweka hapo? Watu sio kwa mtu akaelewa kama tunawatenga watu ambao hawana elimu. Hapana. Basketball haihitaji watu ambao hawana elimu, lakini inahitaji watu iwape elimu. Kuna watu hawana elimu lakini wamepata elimu kupitia basketball. Kwa sababu gani? Unaweza ukapata connection kupitia kwenye basketball. Kama una elimu, hiyo connection haikuhusu. Of course basketball imenipa mafanikio makubwa sana. Sio mafanikio kwenye basketball imenipa pesa, hapana, ila imenipa watu.
kwenye eneo langu, ambao wanaweza kunipa connection ya pesa, connection ya kitu fulani, kupata pesa. Basketball ilinifanya, of course mama yangu mimi alikuwa hapendi nicheze basketball baada ya kumaliza shule, sababu alikuwa anajua mimi sipendi kufanya kazi, lakini mimi ni ndoto yangu ilikuwa kujiajiri. Alhamdulillah, nashukuru Mungu nimejiajiri. Ila kuna siku nakumbuka, baada ya kufanya mazoezi, mimi nilikuwa nafanya mazoezi saa 7, nafanya mazoezi asubuhi, nafanya mazoezi na jioni. Ndipo nikapata na waandishi wa habari wakawa wananihoji pale, ndipo nikapata sponsors wa kunipeleka kwenye timu ambazo natakiwa nilipo. Of course nimecheza mechi, yani nilipokuwa nafanya mazoezi kipindi hicho nipo cha ya Thunders. Kuna muda nilikuwa nafanya mazoezi mwenyewe mpaka kuna timu ikanipenda ikanichukua na kucheza ndondo, ambayo nakumbuka hiyo ndio ilisababisha mama yangu akawa ananiamsha sasa niende nikacheze basket. Nakumbuka nilipelekwa Morogoro kwa mara ya kwanza, nalipo 600 kwa wiki. 600 kwa wiki. Nikasema hii 600 hii lazima ni kwanza nimfaidishe mama yangu. Kwanza alifurahi sana. Kule Morogoro nikanunua vitenge, nikamnunulia simu nini, nikarudi nayo. Nikampatia mama yangu pale. Uwezi amini alifurahi sana. Hiyo ni mbwembwe tu za hapa na pale, lakini nisemaje kuhusiana na coach Moody, kuhusiana na coach Batenga, kuhusiana na coach Jaji. Of course Chang'ombe au basketball imetoa sehemu moja kwa sehemu nyingine. Coach Moody ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu, naweza nikasema nikarudia hivyo. Pia nimshukuru coach Kavalambi, haleluya. Ameplay part kubwa sana kwa upande wangu, amenifundisha jinsi ya kushoot, ameni-encourage jinsi ya kufanya penetration, kuingia ndani, japokuwa mwenyewe alikuwa sio mtu wa kuingia ndani, alikuwa ni shooter. Vile coach Bahati amenifundisha amenitrain jinsi ya kushoot 3 point, jinsi ya kushoot free throws. Vile coach Brother Amidu, sana utu yeye, kwa sababu naye alitumia muda wake kunifundisha ni crossovers, ni jinsi gani unapiga crossovers na kwa nini unapiga crossovers. Shout out kwake. Vile Hija amejitolea muda wake mwingi sana kunifundisha mimi kushoot. Vile coach Zumba, wote ulipo coach Zumba, shout out to you, kwa sababu ulikuwa una feel kile kitu ambacho mimi nafanya, ukanivuta. Yani alinivuta huyo mzee, alinivuta kwa sababu alikishaongea na coach Moody akamwambia mimi, bwana, mimi wewe siwezi nikakupa kijana wangu. Sijui ilikuwaje mpaka nikaingia korasini, lakini alionyesha upendo mkubwa, alionyesha nini ninafanya, aliona nini ninafanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana naweza nikasema. Ila kitu ambacho siwezi kusahau pia, nilishawahi kumdisappoint coach Moody kwa kiasi kikubwa ambacho mimi mwenyewe nakumbuka, sidhani kama yeye anakumbuka. Japokuwa nilifanya kitu ndani ya mchezo, lakini ilikuwa very disappoint. Zile issue, unajua mtu kama upendi kufungwa nakuwa ni shida sana. Frustration ilitokea katika mchezo, yani nikikumbuka hiki kitu inaniumiza sana, lakini nilimwomba msamaha akaisha, na nilifanya hiyo kitu aliyakuwa mimi nilikuwa kiongozi, afu walikuwa wananiheshimu watu wote, alhamdulillah. Lika zote, yani sio wakubwa sio watoto, walikuwa wananiheshimu sababu nilikuwa ni captain. Nilifanya kitu ambacho hata kocha kutarajia kwamba Tonge ndo anafanya kitu. Iliniumiza, of course. Nilipokaa baadaye nikafikiria, nikaona nimefanya sababu yaliisha, of course yaliisha, lakini nakumbuka nilimdisappoint sana, sababu mimi nilikuwa ni kiongozi, baadaye nikaja tena nikapewa uongozi ngani, yani tukana kiachana na tofauti ambayo nilifanya, nikapewa tena uongozi, nikapanda juu cheo, nikawa captain wa
Changombe Boys. Alhamdulillah, watu walinipokea vizuri, yani mpaka leo nikutana na coach Batenga ananiita captain. Lakini tujifunze kitu kimoja, unajua nidhamu ni kitu ambacho hakifutiki. Ile alama haifutiki, yani kama una nidhamu, yani nidhamu yako ikiwa mbovu, kila mtu atajua kwamba yule jamaa alikuwa nidhamu yake ilikuwa mbovu. Lakini ukiwa unafanya kitu fulani hivi ambacho kinampendeza mtu, yule jamaa ana roho nzuri sana, ana nidhamu, pole, game yake ngumu, yani kila mtu na icon yake. Lakini wewe ukiwa jeuri, icon yako inakuwa ni jeuri. Ni wa insisting vijana, nidhamu, elimu. Bila elimu huwezi fanya kitu. Elimu sio shule tu, japokuwa shule ni muhimu pia sana. Elimu ni kuelewa nini unataka na nini unataka kufanya. Watu wengi tunakuwa hatujui nini maana ya elimu. Kile kitu unachokiendea kama hujakiheshimu hakiwezi kuwa endelevu. Kama unacheza football, kama hauheshimu mpira wa football, huwezi kuwa, yani hauwezi kuwa footballer. Yani huwezi kuwa endelevu. Ukiheshimu ukiwa footballer, ukiuheshimu ule mpira wenyewe, utakupeleka pakubwa sana, kwa sababu nguvu, tutambue, ni kitu cha kuisha. Utatumia nguvu kwenye mpira, utapiga shoot, utapiga machenga nini, lakini kama hakuna knowledge ya kufanya kitu kingine nje ya mpira au elimu, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa umeishiwa nguvu ya kucheza mpira, lakini ukawa na akili ya kufundisha mpira. Kwa ndio maana nasema elimu ni kitu muhimu sana katika michezo. Vile vile ni insist kwa wazazi, sisitizo inamaanisha usimkataze mtoto kufanya michezo. Mchezo maana sio mchezo, maana michezo ni sports, na maanisha kwamba ukiwa unafanya michezo hata akili yako inakuwa iko active. Unaelewa? Katika elimu utakuwa active, katika mambo yako binafsi utakuwa active. Kwa hiyo naomba niseme hiki kitu, tuwatengenezee mazingira mazuri watoto wetu katika michezo. Itawasababisha wawe na akili bora ambayo yenye unyumbulifu. Unaweza kunyambua kitu, unaweza kutafsiri kitu, unaweza kufanya kitu kwa urahisi, kwa sababu akili yako iko active muda wote. Na vile vile watu wa michezo, jamani, elimu ni kitu muhimu sana. Ukiwa na elimu unaweza kuchambua kile kitu ambacho unakifanya au mchezo ambao unacheza. Utajua sheria zake, kuna kitu utakiwa kufanya, utakiwa kufanya, kuna sehemu utakiwa kupita, utakiwa kupita, na ina maana unakuwa na elimu, unakitambua. Asanteni sana. Shout out to Changombe Boys, Kurasini Hits, Don Bosco Upanga, umecheza pale Youngsters Mchenga. Shukuru sana. Vile vile TPSC Magogoni, akiwemo Ephraim Mlawa na Kipasta, Emmanuel Kipasta, waliniamini kwa namna moja ama nyingine. Meas pia na timu yake, timu Twala. Nakumbuka Malem Osman Magono, namkumbuka Charles, namkumbuka pia Atwabi na Othman, nawakumbuka sana, na mchango mkubwa sana pia. Vile vile ni washukuru Veins, ambao ni timu ambayo ilinipa ajira kwa mara ya kwanza. Na washukuru sana. Asante sana. Tuko pamoja. Niwakumbushe tu kwa majina, naitwa Rajabu Hamis Mikingi aka Tonge Master. Ni hao ma